baso pesa pamosusu anani sorry le mama jamani unajua kuimba. Asante anti, webiti kuimba sisi jo talenti yetu. Kukalisha. Nashukuru. Ah, yo tika kaka, tika. Eh, we acha, nava. Eve, una mke? Eh, mke, apana, sina mke. Bado. Mtoto di? Mutoto? Te, apana, sina mtoto. Situnde ndani. Ah, mii. Nawai kazini. Unawai wapi? Twende bwana. Hey, anti Zela, Zela nanu anti. Mi narudi baadaye. Mala moja tu, dakika moja. Mi mgeni hapa. Anko, too much piga. Mi mgeni hapa. Mi enda wapi? Mimi nitakulinda. Yaani mimi nitakulinda. Yaani ule afanye chochote. Kwanza mimi ule simpendi kuchafu hata mimi sitaki bwana. Yaani mimi nakupenda wewe. Yaani upo, yaani upo smart muda wote. Twende bwana. Tika chunga kidogo wanti. Anga mwana tuende. Sawa anti. Sawa. Ebu anti. Anti. Badai kidogo anti. Anajifanya ananata. Mimi ndo doli. Sishindwi na kitu. Lazima nitatia mkono. Ewe ni siingii tu ndani unakopa nini? Wewe ingia bwana, mko na wasiwasi kama sio kwako. Ah, vipi? Safi. Baba moto wewe. Utanitaje baba moto wakati mtoto yupo ndani? Mtoto hayupo, nimemtuma hata arudi size. Paka usiku hapa leo uwanja wetu. Ah, unanichelesha bwana. Sina kuchelesha nini? Mpe yule mwenye kilina nini na magani alafu ile majabu bwana. Hebu achana na hiyo. Sipate simu kutoka kwako wala taarifa zozote kuhusu maendeleo ya mtoto. Si unajua tena mimi nikaona bora nikuachie ule laa na mzee yule. Unaona sasa hivi mizigo nini mawe unapata nini shopping kila today nini unachukua ndinga kuona mitaani unapita mtoto wa kike. Yale yako nje lakini ya ndani sasa. Wewe ndio unayajua. Unataka baadaye kusaidie. Sikiza baba mtakwambia. Wewe unaonekana damu yako ile si damu yako. Hata uwe rajabu lakini ni nani? Unaitwa baba Monta. Yaani watu wote familia yako, familia yangu inakujua kama baba Monta. Tuko mimi na wewe. Hizo habari za mikitambi mimi sizitaki hapa. Menelewa. Inapo mimi nipo na wewe kama wewe akili zangu zote zipo kwako. Unajua hapa kwenu mtani hapa afu mambo mengi. Sasa ndio ndani na wewe mbona? Unajua mimi nakuwa na watu. Mimi naogopa kitanda naweza kanifanya cha cha. Amen. Unajua mimi nakupenda sana. Asante. Kweli yani. Kiasi gani? Ndio upendo wangu mimi uelezeke. Kweli. Kweli yani. Nimefurahi kusikia hivyo. Afu baby. Yeah. Hivi unakumbuka kuna ile issue? Nashukuru tena baby. Kuna hela ulisema ni kuazime kuwa utailipa baada ya wiki. Sasa ni miezi miwili. Alafu na mimi ile alinitoa kwenye ada yangu ya chuo. Okay, baby. Hiyo swali wote nitakava. Alafu mimi ndio shamaliza. Bado sijamaliza. Na habari njema kwa ajili yako. Niambie. Ndio kesho babangu anaapishwa kesho. Kweli, ni mbunge? Haa, bebe. Waziri. Hii, kweli? Ya, kweli. Ni habari njema hizo. Cheers kwa ajili yake. Kwa mafanikio ya familia yako. Asi, bebe. Abe. Kule shambani kwa babangu, kule. Kuna mdogo wangu. Mhm. Hivyo niko nahitaji kama 100 hivi. Alafu ndani ya siku 2-3. Nitakurudishia hela. Nitakulipia ada ya miaka miwili. Kwa sababu mzee wangu atakuwa mambo yake yatashaka sawa. Okay. Kwa sasa sijabeba hela. Na hapa nilipo sina hela.
Iko nyumbani. Labda niende nyumbani hapo nikakutumia. Ah, baby. Si unajua sasa mimi napenda mdoto niwe na wewe. Hivyo sitamani ukae mbali na mimi. Mimi kwa naomba tuondoke wote tukafuate hiyo pesa. Tatizo mazingira ya pale nyumbani hayaruhusu. Nitakutumia. Nitakutumia na msingi. Kweli, niamini. Watu napenda tuondoke wote tutembee pamoja kama hivi. Sai. Sio kama niambia sitakutumia. Okay, basi sawa, tunaweza kwenda. Yule mama na gubu wa siku kampendea nini. Na alivokonda sasa. Kula na kula kunenepa nenepi. Anakonda na mengi mwezao. Nichoyo kibinafsi kama nini. Misi kipendi basi tu. Kilikuwa kinakela umundani. Yule mama na gubu yule. Tena na sirudi umundani. Yani yule mama. Tulikuwa tumemchoka. Na leo tutakula ugali utatushuka. Umeona Na kirudi hapa. Amna kumsemesha wala salamu. Kwa wanangu mefulai kuondoka yule mama. Mefulai. Mtaka mtawale nyumba hii tena na atina mama. Mhm. Yule ajua hata kupika. Wewe? Mimi nini? Wewe tena ndio unajua kukata kitunguu uwezi mwanangu wewe vododa. Kila kitu ufanye dada zako tu. Kwa nini unanisema? Ah, nakwambia wewe kusema. Yule mama yule kwa juu kwa siku nifikie ugali. Mbichi. Ndio babako kampenda tu. Sasa wewe acha yule mwanai akija. Tamkomesha. Hivi umekuja kwa hili au umekuja kwa hili? Nashindwa kukuelewa. Unashindwa kunielewa. Nakuuliza, umekuja kwenye hili au umekuja kwenye hii kazi? Naongea lugha gani mpaka ushindwe mimi kunielewa wewe? Sikiliza mjomba. Kila mtu ana ndoto zake. Hivi una ndoto wewe? Una ndoto kuliko mwalimu mama yako kunikabidhi mimi wewe ili uje kuna maisha bora baadaye? Tusipangiane maisha mjomba. Kwa sababu kufokezana mimi nafanya mazoezi kwa ajili ya kuingia kwenye pambano. Mimi ni box unajua ndio ndoto zangu. Niingie katika ulingo nipambane nilete heshima. Yaani wewe una ndoto za kuingia katika ulingo, eh? Hivi mimi unaniona mjomba wako, sawa? Mimi nilikuwa na ndoto nyingi mno. Mpaka leo hii nimekuja hapa. Naitwa Hanko Mkapali. Mimi sikuwa naitwa jina hilo, sawa? Mimi nilikuwa naitwa Anko Midola, sawa? Mimi nilikuwa na mwaga hela katika mitaa yote. Kipindi iko na kwenda zangu Bulgaria, kwenda Senegal, na kwenda Stockholm. Nisikilize mama bwana, nisikilize mama bwana. Dani mama. Sasa ukiona nifokea kama mtoto mdogo wangu anashindwa kukuelewa. Na mjomba ni mama siku zote. Wewe bado mwanangu na nitaendelea kukufokea paka hatua ya mwisho na mpaka utanyoka. Hiki kichwa chako kina nini? Hiki kina nini? Watu wanashughulika na shughuli kujitafutia uchumi wao wa maisha ya kila siku. Wewe bado unakuwa na ujinga tu namna hiyo. Wewe. Yani wewe kama unaona mchezo ni mali kuliko kazi, leo utakula hiyo chuma yako.